Bado mimi nataka rais nitangazie hao watu county commissioners chief ukiwa hapa kama mkubwa wetu. Kwa sababu wewe umesema hutaki inchi ya walevi. Wewe mambo ya pombe hutaki. Hata ile bar ilikuwa state house ulifunga. Sasa serikali yetu imeamua. Wapi machief wetu na county commissioners, wameni tu rais aone nyinyi. Simameni machief, assistant county commissioner, hii watu ya kofia ile nilikuwa nafaa zamani. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukue na pombe. Lazima moja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili hawezi amua, mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu yangu. Na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu. Na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu rais akiwa hapa. Muende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto. Ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba. Kwa sababu hatuwezi kubali.